It was in February 1998, at a tender age of 6 months, when life took a drastic turn for Njoki after she sustained full thickness scalp and right face burn following a house fire. Tulimpeleka hospitali Kabrong Mission Hospital. Tukakaa 3 months, lakini alikuwa ameharibika zaidi mpaka nikapewa rifaro kumleta Kenyatta Hospital. Since then, it has been a long struggle for her family trying to seek medication for her. It was until 2011 when doctors advised her to seek medical help in India. Wakaniambia sasa hawataendelea kufanya operation sababu kutoka hapo kuendelea itakuwa mbaya zaidi. So ndio nikapata daktari akaniambia hapa unaweza mpeleka India kama utakuwa na uwezo. Sasa nikawaambia niandikie referral letter ili niweze kutafuta njia ya kumpeleka huko. According to a referral report from the Kenyatta National Hospital, during her prolonged and repeated hospitalization, her rate has had skin grafting, tissue expansion, and flap advancement. Nimeambiwa kutoka Kenyatta kama atawekwa hiyo, hakuna njia nyingine ata survive unless aweke hiyo kitu kufunika hiyo mpongo sasa ndio aweze kuwa vizuri na pengine awekwe nywele sasa hapo mahali kulikuwa tumepakishwa. Ningekuwa nishamaliza shule lakini kwa sababu ya ugonjwa wangu imenirudisha nyuma sana. However, the 18 years old Harriet still has extensive post-burn scars, a complete absence of hair on her head, and a right ear deformity which can only be treated through a reconstructive surgery in India at a cost of 1.5 million shillings. Mimi ningeomba kama well wishers waweze kutusaidia njia ya kwenda hospitali. Mimi hata kama si pesa nahitaji, lakini nahitaji treatment too. Those willing to assist can channel their donations to Harriet Njoki Medical Fund. M-Pesa pay bill number is 831960. Alternatively, you can contact Elizabeth Kerubo on 0723 247772.